Umewahi ona boxer? Nishaiona lakini majina ndio sijui. Majina ndio haujui. Sawa sawa. Kuna boxer around? Ndio ile uko. Nitajie aina tatu za boxer. Kuna boxer for men. Kuna boxer wale wa kupigana. Continue. Ama wanaitangwa aje, si ni boxer ama? You're goddamn right. Wanaitwa boxer pia. Boxer ya tatu kuna box, alafu ukikunja kunja inakuwa boxer. What? Ah? Ati? Box. Box ukikunja inakuwa boxer. No! Oh! Boxer sample ni mingi by the way. Okay. Boxer kuna paka pikipiki. Boxer. Ehe, ingine. Ya ni moja. Continue. Pia ngoza iko boxer. Haya, boxer bando. Naona tu bando inaweza tokea ingine. Ya tatu. Seriously, what the f***? Nitajie aina tatu za boxer. Boxer ni nduthi. Okay. Kuna boxer ngoza. My lord, I wonder. Boxer pia, kuna mtu yule ni boxer. Boxer. Yule ni boxer, hao ni akina nani? Wale wanafanya boxing. Makofi. Boxer. Kuna cowboy. Eh? Kuna sheep boy. My lord. Na kuna... I wonder. Kuna goat boy. What the f***? Nitajie aina tatu za boxer. Kuna cowboy kitambo. Eh? Kuna hizi Balenciaga. Continue. Kuna Dior. Nitajie aina tatu za boxer. Boxer gani, pikipiki. Wow, wow, wow. Enyo unaijua. Boxer. Mimi naijua tu pikipiki. Boxer pikipiki. Ile ndio unajua. Aina tatu. Eh, yeah. Boxer. Eh. Hey, mti yangu. Pikipiki. Aha. Shinari. Wow, wow, wow. Aha. Na kuna Kingbird. Kuna Kingbird. Nitajie aina tatu za boxer. Boxer? Boxer gani? Jumi najua. Enye unajua. Pikipiki tu ndio mimi najua yenye inaitwa boxer. Oh, nataka boxer gani? Eni, enye unajua. Ya pikipiki. Aha. Kuna boxer. Aha. Kuna bajaj. Iyo ni boxer. Aha. Bajaj boxer. Continue. Kuna boxer ya kuvaa. Makofi. Nitajie aina tatu za boxer. Najua boxer ya ngoda peke yake. Sawa, sawa. Nitajie aina tatu za boxer. Moja. Tatu. Oh, tatu. Ya kwanza. Eh? Easy, say too easy. Kanyiteleli. What? Ya pili. Continue. Ndiyo hii hapa. Ya pikipiki. Ya tatu. Ayo, tatu sijui. Nitajie aina tatu za boxer. Aha. Boxer. Eh, ile suruali ya ndani ya wanaume. Continue. Boxer, pikipiki. Eh? Ya tatu sijui. Nitajie aina tatu za boxer. Mimi najua boxer, pikipiki. Continue. Boxer ngoza. I don't think kaka kuna ingine. My lord. I wonder.